Mlimani kuna joto, tawasubiri pale debeni. Wala tuna wasiwasi, sasa zao za mikopo, wakunje nasi lolitukeri. Tunasubiri tu wakati, nuru kuitia ila sio sera yake. Ni Mungu tunawake ujuzi ndo ngao yake. Tenge mwenyewe hapa. Sisi ni kamba ya. Correct. Feisal kiongozi atake wasitake. Samweli mpo tayari. Leo tumejanusi mabili. Ah, iko pili. Yakamilika. Shida. Ado tano tengine zaya. Ado tano. Correct. Ametoka jaya tukaingia. Feisal ya. Eka liwa mzeru tuwasike. Eka ya Ruto. Eka ya Ruto. Vigelegele pia kwa Mohamed Tenge na watu wote wa Mombasa na Kenya. Anang'ara Ruto, kiongozi bora. Ruto anang'ara Ruto, sote tumpeni kura. Ruto anang'ara Ruto, bagui dini. Ruto anang'ara Ruto. Unaitwa windbreaker, ipatie ipe amna zingine. Reflect amna zingine. Ruto atawasafirisha wezi wote pia na mafisadi. Barakwani hakikisha tunatimiza ahadi. Ruto kumi tukimpa vyema atafanya kazi. Kwani itabadilika vituo vya afya na miradi. Miundo mbinu hakika, madaraja, barabara. Tenge bakulipitisha kwa wapwani na wabara. Tulimo waeli kumi, Ruto atuwakilishe. Kura tukimpa yeye, mata tuomba. Tege mwenyewe. Team coordinator. Team chumvi. Bora vile ya chumvi. Bale hiyo kitu iliwauma jana. Wasabati ya kohosi.